biashara ni kazi muhimu sana. Huyu Moses Kuria tangu akuwe kwa ofisi, ameenda nchi karibu 20. Nikimtuma, nimemwambia kutoka Egypt mpaka South Africa. Kwa sababu lazima tutafute soko ya bidhaa zetu. Saa hizi tuna negotiate. Tuko na negotiation na Marekani. We are the only country in Africa that are negotiating a preferential trade agreement with America. We are negotiating a preferential trade agreement with UAE. Tuko na mpango ya vile tutatafuta soko ya mazao yetu kwa sababu ya biashara.